الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. والثناء بالخير على الميت من جميع المسلمين الصادقين أقلهم 2. Sheria yetu ya Kiislamu imeelekeza kwamba mtu anapokufa kisha akasifiwa au akasemwa vizuri na wale walioko hai, athanau ala almayit, kumsifia maiti kwa mambo mazuri. Athanau bilkhairi ala almayit min jamii almuslimin, sifa hizo zikiwa zinatoka kwa Waislamu as-sadiqin, Waislamu wa kweli. Wakati mwingine inawezekana ikawa aliyekufa si Muislamu na alikuwa ni mtu muovu, watu wanamjua, lakini alikuwa ana baadhi ya mambo anayafanya, pengine kwenye kuwasaidia watu wa michezo, kwenye mipira anawasaidia, na watu wa siasa na mambo mengine mbalimbali yasiyokuwa ya dini. Kwa hivyo akifa, utaona watu wale wanasema, bwana huyu jamaa wa peponi bwana huyo. Kwa nini? Ilikuwa anatunulia jezi za mpira bwana, akitunulia vifaa vya mpira bwana, au kwenye siasa au kwenye hivi. La, sifa zinazozingatiwa ni za Waislamu wa kweli wenye msimamo mzuri katika dini. Aqalluhum 2, kwa uchache wapatikane watu wawili wamekaa hivi wanamzungumza yule bwana kwa mambo mazuri, min jiranihi al-arifina bih, wakiwa katika wale majirani zake ambao wanamtambua yeye vizuri, min dhawi salahi wal ilm, katika watu wenye msimamo mzuri, as-salah, watu walionyooka na watu wenye ilmu, watu ambao wana istiqama nzuri katika dini yao. Mujibun lahu aljanna, hilo jambo litamwajibishia mtu kupata pepo. Kwa hivyo hakikisha unaishi na watu katika maisha yaliyokuwa mema, kama Mtume alivyohusia, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri, kwa sababu inawezekana kwa yale matendo yako uliyoyafanya ikawa wewe huna vigezo kwa matendo yako, lakini kwa sababu ulikuwa unawafanyia watu mambo mazuri, kuna ibada ambazo unazifanya wewe baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, unaswali, unafunga, hizi ni baina yako na Allah. Zinawezekana ibada zako hizi hazina vigezo vya kukupa pepo, lakini muamala wako na watu ukawa ni mzuri, hiyo ndio ikawa sababu ya wewe kupata pepo. Kwa nini? Kwa sababu baada ya wewe kuamiliana na watu vizuri, ukiondoka duniani wakakusema vizuri, sema subhanallah, huyu jamaa alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Yale mazuri sasa wanayokusemea sasa, yale ndio yanakuwajibishia pepo wewe. Wafihi ahadith, zimekuja hadith nyingi. Al-awwal an Anas radiyallahu anhu qala, ya kwanza imekuja kutoka kwa Anas, anasema marra ala an-nabi au murra ala an-nabi bi janaza, lilipitishwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam jeneza, fa uthniya alaiha khaira wa tatabaat al-alsinatu bil khair, lile jeneza likasifiwa kwa mazuri. Maiti huyu alikuwa hivi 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 hivi, kwa mazuri, na ndimi za watu zikafuatana katika kutaja mazuri yake. Huyu kasema hili, huyu kasema hili, huyu kasema hili. Faqalu, wakasema, kana ma alimna yuhibbu Allah wa rasula, huyu mtu alikuwa kwa ilmu tunayojua sisi, tulikuwa tunamuona anampenda sana Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni mtu wa ibada, ni mtu wa khairi. Anasema faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema wajabat wajabat wajabat, mara tatu.
imewajibika, imewajibika, imewajibika. Bas wamurra bijanazatin fa uthniya alaiha sharra wa tatabaat al-alsun laha bishar. Mara nyingine likapitishwa jeneza na watu wakalisifu kwa shari, na ndimi zao zikafuatana katika kumtaja yule bwana kwa shari. Huyu subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Faqalu bi'sa al-mar kana fi dinillah, wakasema wallahi ni mtu mbaya mno huyu aliyewahi kupatikana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mchafu huyu, mtu hivi huyu, mtu hivi huyu. Maneno ya watu baada ya wewe ushakufa. Jitahidi asije akawa hivi. Kwa nini? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema tena, wajabat wajabat wajabat, limewajibika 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 hilo mnalolisema. Faqala Umaru, pale alikuwepo sahaba mtume Umar ibn al-Khattab, akasema fidan laka abi wa ummi ya Rasulullah, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, niko tayari kukukomboa wewe kwa kumtoa fidia babangu na mamangu. Hiki ni kiapo walikuwa kiapa masahaba, kiapo kizito sana hicho cha kuonesha utiifu wao kwa mtume sallam na mapenzi yao. Manake akimwambia kwamba ikitokea Rasulullah yupo katika balaa na huyu sahaba anaambiwa ili huyu mtume limuepuke balaa hili, basi wewe sahaba, wewe umtoe fidia mama yako na babako, huyu baba yako na huyu mama yako wafe hawa wawili ili mtume aokoke. Basi hivyo ndivyo walivyokuwa kila kiapo masahaba wakimwambia mtume sallam, fidaka abi wa ummi, wallahi niko tayari kumtoa fidia baba yangu na mama yangu ili wewe uokoke. Wako tayari kwa lolote. Haya, akishakuapa hivyo akasema, murra bi janazatin fa uthniya alaiha khaira fa qulta wajabat wajabat wajabat, wa murra bi janazatin fa uthniya alaiha sharra fa qulta wajabat wajabat wajabat. Hapa palipitishwa jeneza likasifiwa kwa mazuri, ukasema wajabat wajabat wajabat, imewajibika imewajibika imewajibika. Na likapitishwa jeneza likasifiwa kwa mabaya, ukasema tena vile vile wajabat wajabat wajabat. Faqala Rasulullah, mtume akasema kumwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anha, man athnaytum alayhi khaira wajabat lahu al-janna, yoyote yule ambaye mutamsifia juu yake kwa mazuri, wallahi imemwajibikia pepo. Mara tatu imemwajibikia pepo. Wa man athnaytum alayhi sharra wajabat lahu an-nar, na yule ambaye mtamsifia kwa mabaya umemwajibikia moto vile vile. Almalaikatu shuhadaullahi fi samaa, malaika ndiyo mashahidi wa Allah huko juu mbinguni. Wa antum, na nyinyi wanadamu, shuhadaullahi fil ardh, nyinyi ndiyo mashahidi wa Allah katika ardhi. Mukitoa ushahidi kwamba huyu mtu alikuwa mzuri, ushahidi unapokelewa, na mukitoa ushahidi kwamba huyu mtu alikuwa mbaya, ushahidi unapokelewa. Antum shuhadaullahi fil ardh, antum shuhadaullahi fil ardh. Mtume akalirejea jambo hili mara tatu. Watu unaoishi nao ndio mashahidi wako kwa uzuri wako na ubaya wako. Watu unaoishi nao, chunga sana. Na mbaya zaidi, hutokuwa na nafasi ya kuja kukirekebisha kile ambacho baada ya wewe kufa wao watakusemea vibaya. Huwezi tena sema labda nirudi nije nikirekebishe. Rekebisha sasa hivi, ishi na watu vizuri sana. Wa fi riwaya, na katika riwaya imekuja walmu'minuna shuhadaullahi fil ardh, waumini. Ndio maana tukasema lazima iwe watu wazuri, isije ikawa mtu anasifiwa na wabaya. Maanake kuna watu mathalan hawa wasanii hawa wanaoimba majimbo hawa ni waovu na wanasababisha maovu.
manake watakusanya watu pahala kwenye uwanja au kwenye klabu hivi kwenye nini, watu watalewa, pataimbwa majimbo hapo, baadaye watu watalewa. Watu wakishakulewa hapo zitafanyika zinaa, wake za watu watachafuliwa, watoto wa watu, wasanii hawa waovu. Lakini pamoja na uovu huo, pengine ndo alikuwa katika hao tunawataja kwenye mambo ya mipira, akasaidia sijui kwenye upuuzi gani, kafanya hivi kafanya upuuzi wake. Akifa utawakuta wale waovu wake wanompenda, wale wanamsema kwa mazuri, huyu peponi bwana, yule peponi bwana, alikuwa hivi. Nani anayemsifia mlevi mwenziwe? Nani anayemsifia mchafu mwenziwe? Haizingatiwi hivyo, kwa sababu nyoyo zao hawa zimeungana. Lakini watu wema hawawezi kumsifia mtu isipokuwa ni mwema, na hawawezi kumsema mtu kwa mabaya isipokuwa atakuwa mbaya. Hawapendelei, wanazungumza ule reality ya ile maisha yalivyo. Ndio maana ikasemwa waumini ndio mashahidi wa Allah katika ardhi hii. Kisha mtume akamaliza kwa kusema inna lillahi malaikatan, hakika Allah anao malaika wake, tantiqu ala alsinati bani adam, wanatamka kama inavyotamkwa katika ndimi za wanadamu, bima fil mar'i, kwa yale mambo yanayomhusu yule mtu maiti, min alkhairi washarri, katika mambo ya khairi na shari. Kwa hivyo anapokufa yule mtu, watu wakawa wanamsifu kwa mazuri, yale malaika wanayarekodi vile, wanasema na wao. Watu wamekaa hapo wanasema huyu mtu alikuwa mzuri, huyu mtu alikuwa hivi. Kuna malaika wanafuatisha, yani kama tape recorder vile. Ukiwa unazungumza alafu umeweka record, maana yake utakachokisikia katika record ni kile unachokisema. Vile ndivyo kuna malaika wako hivyo. Ukisifiwa kwa mazuri, wanaikot vile na wao wanazikariri zile sifa nzuri. Na hiyo ni katika alama ya wewe kufanikiwa. Maana malaika maalumu hao, inna lillahi malaikatan, hao ni malaika maalum Mwenyezi Mungu amewaweka. Baada ya wewe kufa, jeneza lako linapitishwa, wanafuatilia watu wanasema nini maalumu. Wakisema mazuri, wanayakariri yale mazuri mpaka kwa Allah. Watu wakisema mabaya, yanakaririwa yale mabaya mpaka kwa Allah. Na hiyo ndio inakuwa ima kumwajibikia kwake pepo au kumwajibikia kwake moto. Hapo utaona tunajifunza nini hapo? Hapo tunajifunza Muislamu kabla ya kufa anatakiwa hakikisha anaishi na watu vizuri. Ishi na watu vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa wasia huu sahaba wake. Alimwambia, ya Muadh, inni la uhibbuk, ewe Muadh, mimi nakupenda sana. Ukitaka kufanikiwa duniani na akhera, sikiza mambo matatu haya. La kwanza, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote ulipo. Ukiwa katika siri, ukiwa katika dhahiri, muogope Allah. Anakuona, utafanikiwa duniani na akhera. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukijiona umefanya makosa, hakikisha haraka unafanya jambo jema ili lile jema lifute lile kosa. Ishi hivyo kila siku. Na tunasema inatosha kufanya wema kwa kusema tu astaghfirullah, na muomba Allah msamaha. Huo pia ni wema. Ushakosea, usishindwe angalau kusema astaghfirullah, usishindwe. Na jambo la mwisho, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema, kwa tabia nzuri. Kwa sababu siku zote nyoyo za watu zimeumbwa kuwapenda na kuwafanyia wema wale wanaowafanyia wema. Yani wewe ukinifanyia mimi wema, automatically kwenye moyo wangu wewe una deni, nitakulipa. Na huyu kwa huyu, na huyu kwa huyu, hivyo yani. Kwa hivyo duniani utapata watu wanaishi na wewe vizuri, na inaweza ukafa wewe ukaacha mayatima. Unaweza ukaacha wadogo watoto wako, kwa sababu ya ulivyoishi na watu kwa wema, watu wakapambana na mayatima wako. Lakini ukiishi na watu vibaya, unaweza ukaacha mayatima
kwa sababu ya ulivyoishi wewe na watu vibaya, watu wakawanyanyasa mayatima wako. Kwa hivyo ishi na watu kwa tabia nzuri, utaona faida yake hapa duniani na huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya wewe kuondoka, watu wakakuzungumza vizuri, Mtume anasema wajabat wajabat wajabat, pepo imewajibika kwako. ونكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.